I'm gonna make you mine.
Thank you so much. Wewe nyongo agira misa simagula. Aisa wasaje kawaka. Simye nyongo mibi wa Uganda. Omulaba ntio simye okwera mu kuchivuru. Echa mkulu wa Femisaj. Chino chokole ne. Chila ganti industry jetuwa nilide. Hati ya chitiwa nyo nyo. Yoseo tuweanze za tuweanze mitata. Awanga lea isa mjesu. Sama sinye kwa waka. Thank you! Walangi yo! Let's see if he's a jack-up on that now, I'm not ready. One, I'm not ready.